Naitwa Childa Kemto. Mzee wangu alitoka nyumbani saa 4 Sunday. Kufika jioni kaambiwa amekimbizwa na askari amejirusha ndani ya shimo. Tumetafuta kutoka mahali mpaka si hatuchampata. Sasa sijui nifanye nini. Haki, tunataka haki. Nataka haki itendeke. Naitwa Childa Siundiki. Niki na mnudisi ya... Labda mama utuambie, labda kuna watoto wangapi, labda mzee kama alikuwa breadwinner. Niko na mtoto mmoja, na sijakaa na yeye sana. Kwa majina naitwa Vincent Nyangena, na mwenye amepotea ni mtoto wetu. Hata kama alikuwa ameenda forest na alikuwa na makosa, tunahitaji kuona mwili, sababu tunahitaji tumpe heshima yake ya mwisho. Na tunaomba serikali tafadhali tusaidie kama sisi wananchi. Ndio. Atupendi mchezo. Kama wataleta bado tutaendelea, hii ilikuwa ni mwanzo. Mpaka tupewe mwili yake, tupate kumpa heshima zake za mwisho. Hiyo ndio mimi nilikuwa naomba. Ndio. Kama mwananchi wa Kenya. Labda mko mkifanya naye kazi ukiwa mzee. Tumezaliwa pamoja, tumelelewa pamoja, na hiyo ni kazini yangu. Kwa hivyo kama familia, kwa hivyo kama familia tunamhitaji. Ndio. Kwa machina naitwa Peter Kirina. Na huyu mtoto ambaye amepotea ni kijana yangu. Huyo kijana alitoka siku ya Sunday kwenda kutafuta kuni hapa msituni. Akakimbishwa na maaskari wa forest, wakashika wengine na yeye pia wakamkimbisha. Sasa tangu siku hiyo sijamuona. Ninaomba serikali, kama huyu mtoto alifanya makosa kuingia huko, sio inani wamepeleke yeye nani polisi afungwe, na kama waliua yeye, si wanipee mwili niende nisike. Haki wanipee kichana yangu, wanipee kichana yangu. Haki ninaomba serikali inisaidie. Sasa sina amani, hakuna kitu nafanya. Ninatafuta kijana hizi siku zote si charala. Naomba serikali inisaidie. Mzee utambie, labda mmefika pale prison mmeongea na polisi hapo. Nimeenda mpaka huko ofisi ya forest, wakaniambia enda mpaka huko kwa polisi uende uripoti. Nikaenda nikaripoti huko kwa polisi. Polisi huko wakaniambia enda tafuta, na nimetafuta sichapata kabisa. Sasa nienda wapi sasa? Ninaomba serikali inisaidie. Naomba wanipee kichana yangu, kama waliua niende nishike, na kama ako hai wampeleka kotini, aende achachiwa afungwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Mora. Mimi ni jirani ya DCI ambaye alipotea siku ya Jumapili.
Tumejaribu kumtafuta kwa creator hii mstuni ambayo wanasema tujaribu kumtafuta, lakini imekuwa ni shida kwa upande wetu. Tunaomba serikali pia itupe mwangaza vinye tunaweza ingia moja kwa moja pamoja nao tuweze kusaidika. Maana yake kutoka Jumapili mpaka leo, kama huyo mtu amefariki, kwa ukweli huyo mtu hawezi kuwa hai. Huyo mtu anazidi kuoza, na hiyo ni mwili ambaye inastahili pumzisho kwa heshima yake. Hakuna mtu ambaye akoseangi. Kwa hivyo watusaidie. Majina yangu ni Haron Mwangi. Mimi ndi mtu ambaye tumefanya naye kazi muda mrefu, na wenye walikuwa forest. Hata mimi nilikuwa kama mwizi wa hiyo forest. Sinona, tumefanya naye muda mrefu, na wenye walikuwa nao walishikwa waina na wakawachiliwa. Wako wapi? Hata wakuchapo waliachiliwa. Wenye walimkimbisha wakisema, wenye walimkimbisha wanasema alipokimbishwa alizokimbishwa wale walikuja wakasema hao wakawachiliwa wote waina. Kwa hivyo tungeomba tu serikali tusaidie mwili tuweze kuipata, ama tumpate akiwa hai kama alishikwa. Hiyo ndio haki yetu yenye tungehitaji. Kwa majina mimi ndio nachuka. Mimi mkazi wa Kenyamiti. Na mimi na hii sisi ndio wenye komitia hii mstuni hii kichaka. Mimi kama bushman mwenzangu huyo, because mimi nakula hii mstuni. Ninaomba Mungu tafadhali serikali tusaidie tupate huyu mwenzetu. Because ni mwenzetu, na kama angekuwa na makosa hata wangemshika mbreke jela kuliko mtu amepotea apatikane ajulikane mali yake. Naomba serikali tusaidie. Kwa majina kamili naitwa Thomas Tomsi. Huyu mwenye amepotea ni ndugu yangu kutoka huko nyumbani, bado ni ndugu yangu huko hivi town. Sasa cha mimi ningependa kusema watupe ndugu yangu twende tumupumzishe kuliko wanamsunda hiyo design juu hata wakimsunda, kwani walimuoa mkule ama walimuoa mfanyie nini? Kama walimuoa ni heri watupe, tujua aje wametupea ndugu yetu, tujua alikufa tumzike apumzike, dan wanatupatia ede kata tulali. Tunasumbuka mawazo sana, serikali tusaidie. Hata mimi naitwa John Chelangat Chepkwony. Sasa huyu mwenye amepotea ni jirani yetu, rafiki yangu. Sasa wenye walikuwa wameshikwa nao walichapwa sana. Sasa huyu mwenye alikimbizwa nasikia alikuwa anaitwa mgaidi. Sasa vile alikimbiza alikuja akasema huyo askari huyo polisi wa forest anaitwa Ball. Alimkimbiza baadaye akakuja kuchapa hawa akawaachilia. Akasema nimekimbiza mwenzenyu ameanguka kwa shimo na hakuna watu wenye alichukua. Tunataka atupe mwili yetu, akuja tuonyeshe pale alimkimbizia ni wapi. Tuna maneno na yeye, atupe mwili yetu tukaende kumzike. Hivyo tu, hatuna mambo mingi. Kama anataka mambo hata yeye tumzike kwa hiyo shimo. Okay, inakuwa wananchi au viongozi wote, wananchi wote wamekuwa na mambo mingi, wako na huzuni, wanapenda yani wapewe mwili wao kama iko uhai, kama yuko uhai wanapenda yote tu venye itakuwa, ama namna gani? Wanasema kama alikuwa naiba yote wanachukua tu kwa mikono yote miwili. Tunasema yote Mungu naye asaidie tu. Kama aliuawa, sisi tunasema ni hivyo, lakini mwili ya muhimu. So tusemi atupigani. So tunasema kama alikuwa anatafuta na akakuwa ati amepatikana kwa njia ile moja ama ingine, si tunasema tu watupe tu mwili. Mwili eretu. Kama iko. Lakini kama wamemficha pangali, si watupatie tu. Sio ndio tunaomba? Asanteni sana wananchi, wanasema hivyo tu. Alikuwa polepole wananchi, polepole wananchi, nawasikia nawaelewa. Tunasema hivi, huyu ambaye tunamuita DCI alikuwa na kama miaka 35. Ni uongo ama ni ukweli? Lakini kama amefariki kwa hiyo miaka, si tunasema tu watupe mwili.
Hata sisi tunasema tu ni hivyo tu ama tunasema aje. Haya, kwa machina nitwa Pronard Nyanchoka Mukaya. Mukaji Hilton hapo. DCI ni rafiki, tumetoka mbali, tumetembea pamoja, tumefanya vitu mingi. Hiyo Sunday akicha tulikuwa naye Saturday ndio akatoka. Sunday kutoka nikasikia amepotea. Chana kuna wenye tulijitolea. Tukikuja kwa hiyo ofisi yao, hiyo ya watu wa forest. Tukapata mtu anaitwa Paul. Akatuambia DCI huyo jamaa wetu alikuwa amekimbia mbali akamwacha. Akamuonea huko mbali. Akatuambia sasa tukamuuliza ndugu kama wewe askari. Wewe ndio mkubwa na nyinyi ndio maaskari. Tutafanya aje? Mumechukua tu wagani? Akatuambia sisi hatuchukui kitu. Enda mshughulike vile mtampa. Ati alienda namna hii namna hii namna hii ataru. Hiyo namna hii namna hii tukamuuliza namna hii namna hii ni gani? Wakati alituambia yeye alienda mbali. Hiyo ni historia tu briefly. Tukitoka tukapata askari mwenzake kwa njia ya prison hapo. Kumuulizia naye akasema walimkimbisha mpaka huko juu. Ndio tukaonyesha mahali walimtoa, hiyo mlima mahali walimtoa. Hao wengine wenzake wakisema walilalishwa chini. Walimpeleka mbali sana. Hao wenye kamato wengine wameachiliwa. Waliachiliwa. Hao wenye walikuwa naye walishikwa, wakapepeshwa mitu yao, ndio ilikuwa hapo nyuma hiyo nyumba yao. Huyu mnasema anaitwa DCI, majina yake kamili ndio alikuwa anafanya kazi. Julius. Ni mtu ya kujitafutia mtu wa mkono mchengo. Mchengo vile mvua imekuja kasi kikosekana, mtu anakuja kutafuta kuni. Sasa lakini mali walimkimbisha kusema ule ukweli wa Mungu na ule Mungu wa mbinguni, raia wenzetu hata wachana wenye walifika hapo. Walikuwa ni kinyongo na walimkimbisha mbali sana. Wakatutuma kwa mama mwingine huko juu. Huyo mama akatuambia alifika kwake, umbwa sikamtoa. Wakaingia naye kwa msitu wakisema shika shika ndio huyu. So sisi gidro namba ile kitu moja. Wangetuambia huyu ndugu wakati alingia kwa hiyo msitu ya Sakayo siko juu. Kwa hiyo miti pande kuna ponde. Hii escarpment hapo. Aliangukia wapi? Hiyo masaa walingia huko. Huyo mkubwa mwenyewe nasikia pole alienda akasimama kwa huyo mama kwa geti. Lakini wenye walimfukuza wakuru walirudi baadaye. Ilikuwa kama saa ngapi hivi? Wanasema ilikuwa saa saba. Kusema kutoka hapo alisikwa saa sita. Mchana. Lakini ile mbio walimpeleka huko, hiyo mlima hata ukienda ukiangalia, walimpeleka mahali mbali sana. Kama kuna mtu angekuwa na chuki hata ukiipa gold ama bunduki ama nini ya mtu, hiyo mlima ungekimbishwa hivi. Sisi kwa tunaomba hivi. Serikali ingilie. Watuambie hiyo namna hii namna ya kurudi, atarudi kutoka wapi? Hiyo tu. Kwa majina naitwa Agnes Luyai. Ule chore ni rafiki yangu sana. Kwanza mtoto wangu amezoea kumuita baba. Tunaamka asubuhi mtoto ananiuliza, "Mam, umeenda kuona babangu chore amekufa?" Namwambia, "Sijaenda. Mimi ningeomba huyo Paul mwenye anasema alikuwa anamkimbiza huyo, aende anipe mzee ama akue mzee yangu." Niko hapo. Hey doggy stoke hapo. Tutamwona, hiyo ni haki yetu. Haki yetu. Wesh, kama mama. Watu kata kama kufa watu walizika, walizika la mingi. Size. Drop down.